Kwa mujibu wa taarifa ya Grace Nganga, kuna uhasama. Lakini wazee wa jamii ya Kikuyu wanaoishi kaunti mbalimbali ukanda wa bonde la Ufa wameanzisha juhudi za mapatano kati ya Rais William Ruto na Rigathi Gachagua. Wazee hao waliofanya mkutano maarufu kama Sugoi 1 miaka 4 iliyopita na kumuidhinisha Ruto kuwa mgombea wao wa urais wamesema kuwa cheche za maneno kati ya wanasiasa wafuasi wa Ruto na Gachagua huenda zikasababisha mgawanyiko ya kijamii. Sasa wazee hao wanataka kikao cha pekee na rais na naibu wake ili kusuluhisha tofauti zao ambazo zimekuwa wazi hivi karibuni. Ken Geshuhi anaarifu. Wazee hawa kutoka jamii ya Agikuyu wanaoishi kaunti mbalimbali za ukanda wa bonde la Ufa walikutana na kuru, lengo likiwa kuzungumzia na kutafuta suluhu ya tofauti za kisiasa kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Kikundi hiki cha wazee ndicho kiliongoza jamii ya Agikuyu kutoka ukanda huu hadi nyumbani kwa Rais William Ruto kwa mkutano maarufu uliofahamika kwa jina Sugoi 1 mwaka wa 2019 na kumuidhinisha kama chaguo lao la mgombea wa urais. Tulianza movement ya tulipeleka watu Sugoi 1, 5,000 people. And hatujamaliza hiyo caucus yetu, bado inaendelea, ni kitu ya kuendelea kwa sababu hata watu ya central walikuja Sugoi wakitufuata wasikie Wakikuyu wa Rift Valley wanasema nini. And we gave them direction. Kaambia sisi tuko hapa kwa deputy president by that time na ndio tuna support kuwa president. Tofauti za Ruto na Gachagua zimekuwa wazi hivi karibuni. Gachagua akikosa kumlaki rais aliporejea nchini kutoka Uswizi Jumatatu asubuhi. Huku wanasiasa wafuasi wa Ruto kwa upande mmoja na Gachagua kwa upande mwingine wakionekana kushikilia misimamo mikali, wazee hawa wameapa kuongoza juhudi za mapatano yao. Our solution yetu, tumesikizana. We need to see deputy president. Tuzungumuze na yeye. Baada ya hiyo tukutane na president, tuzungumuze na yeye ili tuweze kuambia msimamo yetu ni hawa wawili vile tuliwachagua waendelee kuwa pamoja. Kwa sababu that was a contract, that was the agreement. Ngunjiri akiwaomba wanasiasa wachanga walio na nyadhifa tofauti bungeni kupunguza cheche za maneno haswa kwa Gachagua kama walivyoagizwa na rais kuzuia migawanyiko zaidi ya kijamii. Tumeona tukiwaachilia hii mambo kama sisi tulikuwa Sugoi 1 itaweza lete kutokuelewana na kutokuonekana kama we are not putting peace. Na tukienda vile tunaenda hii kitu itagawa sisi sana. And we are saying our president must be respected. Hatutaki mtu natukana president. Our deputy wetu lazima awe respected. Wale wataweza kuwa na mafikirio tofauti wajue ni kama wanapigana na president. Bunjiri akisisitiza kuwa wanaoshabikia masaibu ya Gachagua kutoka chama cha UDA ni ishara ya kutoridhishwa kwao na uamuzi wa rais alipomteua Gachagua kuwa mgombea mwenza. Ken Gashuhi, KTN News. Na kinara wa chama cha MDG, yani Movement for Democracy.